Nani aliyekuita? Nani aliyewaita Waadventista wa Sabato? Nani aliyewaita katika kwenye makambi? Ni baba yako, ni mama yako, ni mzazi wako, ni mchungaji, ni mzee wa kanisa. Sikiliza. Kitabu ni cha Leviticus 23 verse 2 inasema hivi. Inasema, nena na wana wa Israeli na ukawaambie sikukuu za Bwana ambazo mtazipigia mbiu kuwa ni makusanyiko matakatifu. Hizi ni sikukuu zangu, sikukuu za Sabato, Pasaka na mikate. Kumbe ndugu zangu watazamaji, Pasaka, makambi, hizo zitu zote kumbe ni siku za Bwana, kumbe ni sherehe za Bwana. Mara mingi ikifika ni wakati wa makambi, tunaongojeanga sauti ya mchungaji atuhimiza, tuambie kwamba tafadhalini acheni kazi zenyu, njooni katika kwenye makambi tuweze kukusanyika kwa juma mzima. Na kwa hivyo watu wengi wanaona kwamba hiyo ni mzigo, wiki mzima niacha kazi yangu, nitakula nini, nitakunywa nini? Si mchungaji ambaye amekuita, si mchungaji amekuita, si mzee wa kanisa amekuita kuhani, wala si mwalimu, wala si kiongozi amekuita. Na hiyo sikukuu wala si ya mchungaji popote, ni sikukuu za Bwana. Kumbe makambi ni sikukuu za Bwana. Nani aliyekuita? Tumesema kwamba nani aliyekuita ni Bwana wa majeshi, aliye Mungu aliye hai. Yule ambaye ametuita katika kwenye makambi ni Mungu aliye hai. Bwana majeshi ndio ametuita katika Pasaka, ndio ametuita katika kwenye sikukuu ambazo ni za makambi juma zima. Inanihuzunisha zaidi, unaona kwamba watu wengi washiriki wa siku hizi wamekuwa kwamba Waadventista wa Sabato imekuwa kwamba ikifika ni siku ya Pasaka lazima, ama ikifika ni siku yoyote ya makambi lazima wachungaji wahimize watoe mafungu za aya yoyote ya namna hii, wasome katika kwenye Biblia, wakuconvince ili uweze kukuja katika kwenye makambi. Sikukuu si ya mchungaji. Ama mchungaji anabidi sasa wazee wanama na viongozi wanaungana wanasema kwamba wacha tutafute kwaya kutoka mahali ambapo ni nchi za mbali, Arusha, kutoka sijui Tanzania, kutoka sijui mbali zaidi, kutoka Uganda, tutafute wanakwaya kutoka sehemu za mbali, ili watu wakikuja wajue kwamba kuna wanakwaya kutoka mbali zaidi, ili wakuje waone kwaya ambayo ni powerful, kwaya ambayo inaimba zaidi. Lakini si kusudi ya kwamba ukuje ukutane na Mungu wako, ni ili unakuja katika kwenye makambi ili ukuje kuburudishwa. Unakuja katika kwenye makambi ili ukuje kukutana na power na kwaya ambayo ni powerful zaidi, inaimba zaidi, na si ili kutachi katika kwenye mioyo, ni ili usije ukaboeka katika kazi ya katika nyumba la Mungu. Nani alishakuja katika nyumba la Mungu alafu anasema kwamba nyumba la Mungu linabo, ama nyumba la Mungu haibambi? Nyumba la Mungu si mahali kukuja, si mahali, si kama kwa club, si mahali unayofaa kuja kufanya entertainment. Tunakuja kuburudishwa, kufurahia nafsi zako. Unakumbuka kwamba Biblia inatuambia moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu kuliko kiungo chochote cha mwili. Utaamini aje moyo wako kwamba siku ya leo ni siku ya furaha? Moyo wako aje utakudanganya kwamba siku ya leo ni siku ya furaha? Na moyo ni mdanganyifu kila wakati. Tutaka kusoma kitabu cha Yeremia ya kwamba ndugu zangu, ikifika ni wakati wa makambi inatupaza tuweze tukutane na Mwenyezi Mungu. Wachungaji wanapata kazi ngumu zaidi, mpaka ikifika na masuala kutoa sadaka inabidi wanahimiza kila mara mkumbuke mkuja na sadaka za shukrani. Hivi wewe unahitaji ukumbushwe jinsi Mungu amekubariki? Mungu wakati alikuwa anakubariki na mchungaji, alikuwa anakubariki na mzee wa kanisa. Watu wa Mungu lazima tukomae katika kiroho. Lazima ikifika ni masuala ya makambi tunjue kwamba ni makambi imefika. Nani ambaye tumetuita? Ni Bwana wa majeshi ametuita. Wiki mzima tukae pamoja na yeye tukinyenyekea mbele zake na tukiburudika kwa ajili ya utukufu wake. Na inatupasa tukicha katika kwenye makambi tuje na saka na sadaka sawa na jinsi tuliweza kubarikiwa, tuweze kuwakilisha familia yetu katika mikononi mwa Bwana, tuweze kuweka familia yetu kwa ajili ya mbele za Bwana na kuleta shukrani zile ambazo tuweze kusamewa, na kama kuna madhambi ambazo tumetenda kwa mwaka mzima, ili dhambi zetu ziweze kufutuliwa kwa mbali zaidi na Mungu aweze kutubariki katika mibaraka ya makambi. Lakini ndugu zangu, nazidi kuhamisha nikiwaambia kwamba watu wengi hawawezi barikiwa ikifika ni mambo ya makambi. Watu wengi wanaweza sababu hakuna
mapokeo ambayo huwa tunapata. Hakuna mibaraka huwa tunapokea. Kwa nini? Kwa nini? Tuangalie ni makosa gani ambazo tunafanya siku ya makambi. Ama kwa nini tunakuja? Wakati tunakujanga makambi, tunakujanga vipi? Tunatoa saka na sadaka lakini hatujawahi barikiwa. Kumbe hata Mungu ambaye sadaka zenye tunatolea mambo ambayo tunayofanya si Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe hajajua kwamba tumekuja kujiburudisha. Tumekuja kukutana na yeye. Mungu ana yale ambaye anayosema ni jinsi gani tunafaa kufanya wakati tumekuja katika kwenye makambi. Ndugu zangu, nawakaribisha katika kwenye makambi, na ni vizuri tujue ya kwamba nani ambayo ametuita. Nani ambaye ametuita. Walihimizwa wakaambiwa kwamba ikifika ni siku ya Sabato ni siku ya kustarehe. Tutafanya kazi siku 6, lakini siku ya 7 itakuwa ni Sabato ya Bwana ya kustarehe. Kustarehe katika kwenye mawazo, kustarehe katika kwenye mwili, na kustarehe katika burdens za dunia hii. Tumeambiwa kwamba mizigo yote ambayo imetulemea tumwachie Kristo. Na tunaambiwa kwamba hatutafanya siku hiyo, hatutafanya kazi yoyote. Kwa maana kama jinsi Mungu mwenyewe alifanya kazi kwa muda wa siku 6 na siku ya 7 akastarehe na akafanya kazi kubwa hata kukuliko wewe. Ni kazi gani hiyo unafanyanga ambayo unafanya hadi unaona kwamba ijatosha? Unafanya hadi unaongeza siku nyingine ya 7. Na Mungu mwenyewe akafanya kazi, akaumba hii dunia yote na akafanya kila kitu kwa siku 6. So kwa hivyo mwana wa majeshi alikuwa anajua kwamba kwa siku 6 unaweza fanya kazi yoyote hata kama ni kiasi gani. Yale ambayo umeweza kufanya kwa muda wa siku 6 yatosha hayo. Mungu wa Sabato hawezi fanya kazi kama hiyo. Inazidi kusema hivi. Inasema sikukuu za Bwana ni hizi, makusanyiko matakatifu ambao mtayapigia mbiu kwa nyakati zake. Mstari wa 4 inazidi kusema kwamba na sikukuu za Bwana ni hizi, ni makusanyiko matakatifu ambayo mtayapigia mbiu kwa nyakati zake. Yaani ya kwamba ikiadhiniwa ni siku ya makambi, ikiadhiniwa kwamba ni siku ya Pasaka, njoo kuja kukutana na Yesu Kristo. Ikiadhiniwa ni kwamba ni siku ya makambi, upike mbiu, yani uweze kuacha chochote ambacho ulikuwa unafanya. Hata kama mimi uko umepatiwa nafasi vizuri, wewe enda, kwa maana imeshaadhiniwa kwamba ni siku ya makambi. Ndio maana kwamba watu wanatangaziwa makambi kwa muda wa miezi karibu 3 ili wameambiwa kwamba kila mtu aombe nafasi, ikiadhiniwa ya kwamba, kwa maana ishaadhiniwa kwamba ni siku ya kukutana na Mwenyezi Mungu. Hata usitaki kujua mbosi wako atasema nini, kwa maana yule ambaye amekuita ni Bwana wa mabwana, mdozi wa wadozi, mfalme wa falme. Na kama ameshasema njoo, wewe ni nani mwanadamu unasikiliza sauti ya mwanadamu? Kama unajua mfalme wa mfalme amekisha kukuita, nani mwingine ambao anafaa kusema kwamba usiende? Kama Bwana wa majeshi amekuita. Ndugu zangu watazamaji, ni vizuri tujue kwamba ni nani ametuita katika kwenye makambi. Waadventista wa Sabato ni vizuri tujue kwamba ni nani ametuita katika kwenye makambi. Siku ya leo jiulize, ni nani ameniita? Ni mchungaji? Kama ni mchungaji usije. Kama ni mzee wa kanisa usije. Kama ni baba yako usije. Kama mama yako akakwambia kuja fulani kwenye makambi usije. Lakini kama ni Bwana wa majeshi, inakupasa utii. Inakupasa utii. Inakupasa ujue kwamba Mungu wa majeshi amesema na amenena na hana shortcut. Twende tuzidi kuangalia katika kitabu cha 27. 27 inasema hivi. Mstari wa 27 inasema hivi. Itakuwa kusanyiko takatifu kwenu, nanyi mtasongeza sadaka kwa Bwana kwa njia ya moto. Kumbe tunaambiwa kwamba wakati tunakuja katika kwenye makambi, tumesema kwamba usije kila wakati mchungaji anakukumbusha kwamba njoo na sadaka, njoo na sadaka. Hivi wewe hujui kwamba umebarikiwa? Njoo na sadaka za shukurani, zile ambazo Mungu amekuwa akikutendea, jinsi Mungu amekulinda, jinsi Mungu amekuinua kwa mwaka mzima. Njoo na sadaka za shukurani katika kwenye makambi. Usiongojee mchungaji akwambie ni pesa ngapi, mpaka ilifika kiwango ikawa mpaka unaekea kiwango naambiwa kwamba mmekishwa kama kanisa mmefikisha kiwango kama hiki. Hivi nyinyi kama hivi hii mwaka kama mmebarikiwa zaidi ya ile kiwango ambao mmepewa, hivi basi mtaweka pesa katika kwenye mfuko. Mtaweka mibaraka zenyu katika kwenye mifuko, mrudisha msema kwamba hayo yametosha. Kama umebarikiwa kiwango cha zaidi, kwani inamaanisha kwamba hivi ndivyo utoa. Utatoa sawa sawa kulingana na jinsi umebarikiwa. Utatoa kulingana na jinsi Mungu wa majeshi amekuinua.
Unaweza kuwa umebarikiwa kichache, hivyo ndivyo umebarikiwa. Inaweza kuwa umebarikiwa zaidi, hata kama umepewa kiwango cha kutoa, make sure kwamba umetoa kulingana sawa bila kuangalia kipimo na bila kuangalia ni inatolewa kiwango gani. Naomba tuzidi tuendelee na kuangalia. Inazidi kusema hivi, mstari wa 18. Mstari wa 18 inasema hivi. Inasema nanyi msifanye kazi yoyote siku hiyo, kwa kuwa ni siku ya patanisho. Inasema nanyi msifanye kazi yoyote siku hiyo, kwa kuwa ni siku ya patanisho, ili kufanya patanisho kwa ajili yenu mbele za Bwana Mungu wenu. Ndugu zangu, hiyo ndio siku tunayopatanisha patanisho. Ndio huo tunakuja tunapatana na Mwenyezi, tunaleta patanisho. Kwa mfano saa hizi unaonaka kwamba kuna vipindi tu katika runinga na katika zote, katika radio zote, unaona kwamba watu wanatengeneza patanisho, watu waliokosana. Hivi saa hizi wewe ulikosana na ndugu yako, naomba kwamba andaa ile siku ambayo itakuwa ni ya patanisho. Lazima ni siku ya kujisacrifice katika kunini. So watu wa Mungu wametenda dhambi mwaka mzima. Watu wa Mungu wamekuwa kiasi zaidi. Siku ya makambi ndio siku ambayo unafaa kuwa unakuja, unapatanishwa na Bwana Mungu wetu. Tumechangamana dhambi, tumechangamana na Bwana wetu kwa muda mrefu. Imekuwa tufanye injili ipasavyo. Siku ya makambi ndio siku ambayo ni ya patanisho. Jioni katika kwenye makambi tuweze kukutana na Mungu wetu, na tuweze kupatanishwa, na tuweze kupata ondoleo la dhambi, na Mungu awabariki.